This is Yo TV, your new infotainment channel. Hivi sasa tunapozungumzia yanayotukia katika nchini Kenya ni kwamba kuna kisa hiki kimoja cha Will Paul na Diana Marwa. Huyu Will Paul na huyu kijana mmoja machachari kwa jina Bahati wamekuwa tu marafiki kwa wakati mkubwa sana. Hivi sasa hatukutegemea kwamba mambo yangefika yalipofika kwa wakati huu. Lakini hivi sasa kisanga kinachoendelea tunajua kwamba na hivi sasa kisa kinachotokea kwamba hivi sasa Diana anaposema ulipolo kamfanyia mazihara sisi hatujui, lakini hivi sasa kunayo video imetokea na ni kwa hisani tu ya Kiss TV. So ningetaka wewe mwenyewe ukaweza kuangalia, ukaweza kuichambua, ukaniambia je, hiki kinaweza kuwa ni kisa chenyewe, na ukaweza kujijazia wewe mwenyewe. Tukutane katika toleo lingine na Yo TV. Yeah. Sisi ni sawa na kupanga.